It is not yet over. Mpaka Mungu atimize kile anachotaka na maisha yako. It is not yet over. Sasa najua hata wengine hawajaanza bado. Lakini nataka kukuambia mwito wa Mungu yuko juu yako. Nataka ujue ya kwamba wakati mwingi unapoishi katika dunia hii unaweza kuwa unatafuta mwito wa Mungu uko wapi ukose. Hallelujah. Lakini unapokaa ndani ya Mungu, nguvu za Mungu zitakuendesha na kukupeleka mpaka utimilifu wa makusudi ya Mungu. Kwa sababu kila neno la agano la Mungu huja na nguvu za kiungu za kutimiza makusudi hayo ya Mungu. Very important point. Hallelujah. Na ndiposa we don't strive katika safari hii yetu na Mungu. Hatu strive, hatungengani, kwa sababu kuna nguvu za kiungu za kutusaidia. Nataka kusaidia wandugu na wadada walioko hapa ambao wametishwa na maisha, niwaambie vituko vya shetani haviwezi kataza Mungu kutimiza makusudi ya moyo wake.